I go. You go straight. You go. Straight. Sasa ukitaka change. Unakuja hapa unazima. Unahakikisha imeisha. Imesimama. Nguvu kabisa imesimama. Unahakikisha iko off kabisa. Then unakuja unafungua hapa. Kisha fungua hapo. Sasa tuko hapa. Kuna hizi wires. Hii white na hii usiguze hiyo. Haya, ingine hii yellow, hiyo usiguze. So unaachwa na hii package na hii package hizi set mbili. Kwa hii unaweza zifungua hivyo. Haya, hii wire yenye zimetoka kwa hii ya main huku kwa switch. Hii na hii hizo usiguze. Usi interfere na hizo. So unabaki na waya gani? Unabaki na hii ya red, in this case ni red, na unabaki na hapa pamefungwa mbili brown na blue. Hii blue inaweza kuwa saa zingine iko black. Kwa hivyo ile kitu utafanya, tutatoa hii ya black ama hii ya blue, una interchange blue na red. Hii red unatoa. Hii red unaleta hapa. Ukileta hapa red. Hii blue unaileta hapa. Alafu unaifunga vizuri. Unahakikisha iko sawa. Then unakuja unarudisha vitu zake hivyo. Sasa hivyo itakuwa imechange rotation. Tuweke, tunaweka on tena uone. Umechange. Naweka on moto yako vizuri. Then, unaona. Sasa inakuja mbele. It means sasa iko overlock. Thank you so much. My name is Petero.